Oh yeah, hello guys, welcome back to our YouTube channel. Enyewe hapa hivi tumefika to the Pluto's show. Nakwambia wasee wanafika, naona hapa hivi ni za DM wanafika. So like sijui tuseme nini, lakini watu wanafika. Ukiangalia pale hivi ni the Pluto anafanywa interview na ma crew wengine. So like sitaki to waste time too sana hapa hivi. Nataka sijui zari kwanza tuongee na yeye ama ni nini. Wacha ndo naona hivi wana pack gari hivi kidogo. But hello guys, hapa hivi tuko na Zadiamo. Nakwambia ujamana kwa mimi nimekuwa nikimwatch for a very long time. Hadi saizi tumepatana hivi tuko baada ya the Pluto na nataka tu tumfanyie tu zile makuizi zetu zenye si ufanya. Namuuliza tu question simple sana. Question moja tu simple. Yeah. Niaje? Poa poa. Salimia wazenu jindu. Niaje? Mimi naitwa Amo. Nimekuja bash. Hiyo ndo hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Okay, question yetu ni ulikula nini lunch? Nimekula nini? nimekula chapu na nyama. Chapu na nyama. Okay, fiti. Hiyo iko fiti. Sisi tulizangi questions mingine hivyo tu. Hivyo tu. Okay, poa. Thanks for having you. Ambie wazee wa subscribe at Jamflix Kenya. Gang, hata mimi naenda ku subscribe. Sindio?